kutoka Afrika kuingia USA, na ukitaka tena upate citizenship, yani uwe raia wa Kimarekani. Hatua ya kwanza utakuja Afrika moja kwa moja mpaka hapa, utakuwa una I-94, wanaita kitambulisho ambacho unapewa kule Afrika, wanakiita I-94. Hiyo I-94 ukifika hapa itakupa kitambulisho ambacho wanaita employment card. Hiyo employment card ni kadi ambayo inaonekana kama ID, lakini hiyo kadi kazi yake ya sasa ni ya kukufanya wewe uwe eligible kufanya kazi sehemu yoyote ile. Yani hiyo ni kama permit ambayo inakuruhusu wewe ufanye kazi sehemu yoyote. Kwa hiyo uwezi ukapata kazi kama una kitambulisho kinachoitwa employment card. Alafu baada ya siku kadhaa au baada ya mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu, hiyo employment card huwa wanaibadili upate green card. Manake utatoka kwenye employment card afu unapata nini? Green card. Lakini utaapply kwanza, alafu green card inachukua time. For the first time ukiapply green card, wanakuomba hela ndogo, yani unaweka hela ndogo, sio free. Kuna hela ambazo utatumia pale ili uapply green card. So ukishapata hiyo green card, nafikiri ile employment card ambayo umeipewa itakuwa imeisha, haina kazi tena. Kwa hiyo kitambulisho kingine ambacho wewe unaweza ukachukua kama ukipenda ni citizenship, yani kitambulisho cha uraia wa Marekani. Na hizi hatua ambazo nakwambia hapa ndo hatua ambazo inabidi uchukue. Cha kwanza, inabidi uwe na green card. Kama hiyo hatua ya employment card imeshaisha, umepata green card. Kwa hiyo ukishapata green card, moja kwa moja wewe upo eligible kuapply kuwa citizen wa Marekani, yani kuwa raia wa Marekani. Na hakuna mambo mengi ambayo wanaombaga kule. Ukishakuwa na green card, utaenda kawaida kwenye ile ofisi, kwenye zile ofisi za kupokea wakimbizi, utawaambia kama mimi nataka niwe citizen. So kuna application ambazo watakuletea application, utaapply, wataangalia makosa ambayo, watakuuliza baadhi ya maswali mbalimbali, ushawahi kusafiri nje ya Afrika mara ngapi. Kwa hiyo kusafiri kwako kutoka Marekani kwenda Afrika mara kwa mara kunaweza kukaaffect possibility ya wewe kupata green card, lakini haina impact sana ikiwa kama huwa usafiri sana, kwa sababu wakati mwingine watu wengine huchukua passport za nchi zao ili waende kwanza Afrika afu tena warudi. Sasa hiyo kwenda kurudi na impact process yako ya kupata citizenship. Kwa hiyo citizenship ni kitambulisho ambacho ni cha uraia cha Marekani, unakipata kwa system za uraisi tu. Hivyo watakuuliza maswali, ushawahi kwenda Afrika mara ngapi, ushawahi kufanya ajali. Kwa hiyo makosa haya ya barabarani nayo yanaweza kuzuia wewe usipate citizenship. Kwa hiyo ninyi vijana ambao mnaendesha magari, muwe makini zile tiketi, yale makosa, license yako akifungia. Kwa hiyo mimi kipindi nilienda ku apply waliniuliza maswali, kwa sababu nilikuwa na kesi pale polisi ya tiketi. Ilibidi kwanza niende pale ni resolve hiyo kesi ya tiketi, alafu ndo zote wanazipeleka kwenye ile application, alafu kule makao makuu ndo wana balance sasa makosa uliyofanya, trip ambazo ushafanya. Alafu baada ya hapo watakutumia barua kama barua zingine tu, ili uende kufanya interview. Interview yenyewe ya green card nafikiri ni interview ambayo ni very